Bwana Yesu na asifiwe. Asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Tuendelee na kubarikiwa kwa pamoja kupitia hiki kipindi na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Zacchaeus Kaesa kutoka kanisa la ABC Kidiani Mukaa Pastorate Makueni Sub Quarter. Nikitumai kwamba wewe uko tayari kabisa ili ukaweza na kupokea hizo baraka kwa siku ya leo. Karibu. Hujambo mtazamaji wangu, ni furaha yangu ya kwamba umeamka salama na uwepo wa Bwana upamoja nawe. Karibu ili tupate kushirikiana kwenye kipindi Manyunyu ya Baraka. Siku hii ya Alhamisi tutapata somo letu katika kitabu ama waraka wa Kolosai sura ya 3 aya yake ni ya 9 hadi 10. Mahali ambapo tunapata maneno yafuatayo: Msiambiane uongo, kwa kuwa mvue kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeuumba. Mtazamaji wangu, ningependa tushiriki katika maombi ili tukaweze kuendelea. Baba mtakatifu, Baba wa amani na Mungu ishie milele, jina lako litukuzwe kwa sababu wewe ni mwaminifu kila wakati. Asante kwa ajili ya wakati huu na fursa njema ambalo umetupatia ili tukaweze kusikia neno lako. Mungu uwe pamoja nami, uwe pamoja na mtazamaji ili sisi zote ukapate kutubariki kwa pamoja. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu tumeomba. Amen. Leo tutaangazia juu ya kuvua utu wa kale. Hali ya utu wa kale, jinsi ya kuvua utu wa kale, maisha mapya ndani ya Kristo, utu mpya. Hayo ni mambo ambayo tutakayo yaona kwa pamoja. Mpendwa mtazamaji, wewe unapenda sana kujiweka katika hali ya kuwa msafi. Usafi ni jambo la maana katika maisha ya mwanadamu. Awe ni mwanaume, awe tu ni mwanamke. Usafi ni jambo la busara. Hakuna mtu ambaye anapenda kukaa ama kutembea na akiwa anavalia mavazi machafu. Paka uvae nguo kiasi ya kwamba watu wanaelewa huyu ni mtu ambaye kwanza ako na akili na anajifahamu na anajielewa na anajua jinsi ya kujitunza na kuelewa yeye ni nani anapotokelezea mbele za watu. Kama jinsi unavyovua mavazi machafu, ndivyo inatupasa kwa sisi pia kuvua ule utu wa kale. Kuna utu wa kale ambao ulikuwa wakati huo haujaokolewa. Ulikuwa unapenda kufanya anasa za kila namna. Ulikuwa unataka kusema matusi na mambo ambayo hayafai. Ulikuwa unawatendea wengine dhambi, unawachukiza, unawakasirikia ama unawachapa na kuwapiga bure. Lakini huo sasa ni utu wa kale. Je, kuna watu ambao wakati huu mtazamaji wangu wamo tu katika ule utu wa kale? Bado mtu hajabadilika, uwe wewe ni mama au baba, uwe wewe ni kijana au msichana pale, uwe wewe ni mtoto, haujabadilika. Tangu ule ni wewe tu ule. Wewe labda ulikuwa katika hali ya kuwa na mazoezi mabaya mbele za watu. Hata kuambia watu maneno mabaya. Mdomo haujaokoka. Mdomo ni ule wa utu wa kale. Tuyavue hayo na kuyatupilia mbali. Sijui wakati unapozungumza nawe, wewe hapo kwa ploti ama mtaani njiani, watu wanakuelewa vipi? Hata hapo kijijini wanaotazama na kuona ule utu wa kale ama wanaona tu ule utu upya? Kama jinsi tunavyoona na kuelewa ya kwamba wakati wa ule utu wa kale ulikuwa umjamjua Kristo. Lakini kwa sababu sasa ninazungumza nawe kama umeshamtambua Yesu Mwokozi kama kiongozi wa maisha yako, sasa una utu upya. Unajua sheria na desturi za kuishi utu upya. Unastahili kuonekana mwenendo, usemi wako, wewe unaenda na njia gani. Ndipo sababu Paulo alitangulia na kuwaambia hao wapendwa wa Kolosai eti ya kwamba wasiambiane uongo.
Kuna watu wanapenda uongo kuliko kitu kingine chote kile. Uongo tu, usemi wako ni wa uongo, na unaongea ule uongo kama ni ukweli. Haya, mtu aliye na utu wa kale anafanya kila aina ya anasa za dunia, na kilele chake ni kuangamia milele katika jehanamu. Ogopa hilo, mtazamaji wangu. Usipende kukaa katika anasa ili mwisho ujue utaangamia. Badilika. Kwa hivyo ulevi wako, wizi, mambo ya kuwa ujambazi, mauaji, kama vile tunasikia mtu anauma watu, unauma mtu tu, unatoa damu na unatupa kipande cha nyama yake chini. Huo ni unyama, na mtu kama huo hastahili kuishi na binadamu wengine. Kwa hivyo tuangalie mambo haya yanatoka wapi. Hayo ni matendo ya kizao cha Ibilisi, yule mwovu Shetani, kwa sababu ndiye baba wa uovu. Mtazamaji wangu, kuna wakati mambo ya ubakaji, vitina, kuzingizia wengine, mambo ya ushirikina na kadhalika, ama mambo mengineyo kama hayo hayana ushuhuda wa kweli mbele za Mungu. Hayana faida, ya tupilie mbalo mpendwa. Tafulia hayo mbali, kwa sababu Mungu anakuhitaji. Katika utu wa kale, unachohitaji ni kuamua sasa kumpokea Yesu na kumwambia, Baba, unibadilishe. Kuanzia leo sitaki kuishi katika hali hii tena. Tukiwa katika ulimwengu huu, ni tunahitaji kukubali kutawaliwa na Kristo, ama kudhihirisha maisha mapya katika kila wakati na kila dakika. Mwenendo wetu, hata tukiwa wapi, tukiwa kanisani, tukiwa nyumbani, tukiwa vijijini na mitaani, hata kule kazini, mwenendo wako uko namna gani? Watu wanakutazama na kuona utu upya ama ni utu wa kale? Basi katika sijui, swali ni je, watu wanakuona namna gani unapotoka pale kijijini, unapotoka hata pale kwako tu katika jamii yako, ama katika ile familia yako? Watoto wanakuelewaji wewe baba? Watoto wanakuelewaji wewe mama? Mama mzee anakuona kivipi? Mzee bibi anakuona kivipi? Wewe ni ule ule ama umeshabadilika na kuwa kiumbe kipya? Mambo ya kuteza familia, kupiga watu usiku kucha, watu wanalia karibu walale msituni kwa ajili yako, hayo ni maisha ya utu wa kale. Vua hayo na umwelekee Mungu. Acha kabisa utu wa kale, njoo kwa Yesu, naye atakubariki na atakubadilisha. Ndugu yangu, mtazamaji wangu, Mungu awe pamoja nawe na uwe na heri njema, lakini badilika leo. Bwana ibariki neno lake. Baba mtakatifu, neno lako ni haki na la kweli. Umetuelekeza vizuri jinsi ya kuvua utu wa kale ili tujivike utu upya. Mwenyezi Mungu, mbarikie mtazamaji wangu, na kwa saa hii ninapozungumza nawe, ikiwa katika hali ya utu wa kale, Baba, hakuna jambo lililo ngumu mbele zako. Mpe kubadilisha maisha yake kuanzia leo, ili Mungu Baba akapate kuelekea, ili akaweze kuandikisha jina lake katika kitabu cha uzima. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu tumeomba na kushukuru. Amen. Vua utu wa kale, vaa utu mpya. Hivyo ni kusema kwamba kama umeweza ama aliweza na kuokolewa, acha zile tabia za pale awali, pale mwanzo. Sasa ishi maisha mapya. Ishi kama mtu ambaye anaitanishwa na Kristo. Tuishi maisha ambapo mtu akitazama anasema kwamba ni kweli kabisa, huyu ameokoka, huyu ameokolewa. Lakini sio kusema kwamba mimi nimeokoka kupitia tu kwa mdomo, lakini matendo yetu yanakataa, yanatukana kwa kila jambo. Usikanwe na matendo yako, bali kile ambacho unakitamka, ule ushuhuda ambao unatoa, wacha ukaambatane na matendo yako ambayo wewe mwenyewe unayatenda siku baada ya ingine. Tuvue utu wa kale, tuvae mtu mpya. Tuonekane watu ambao wameweza kabisa kuokolewa kutoka dhambini, lakini sio kurudi tena kuendelea na kutafuta ama kutenda tu ile dhambi ambapo tuliweza na kuokolewa kutoka kwalo. Hivyo basi tujipeane, tujue kwamba matendo yetu ama maneno yetu yanafaa kuandamana na matendo yetu. Ninakutakia wakati mwema, siku njema. Mungu pamoja nawe, Mungu akakuonee mema yake, Mungu akakutangulie katika siku yote.
Bye bye.